Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Nina matumaini kwamba weekend yako ipo ama inaendelea kwa njia iliyo shwari kabisa. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ukipenda vile vile unaweza kaniita Eagle Ezra. Ziara ya William Ruto kuelekea Tanzania mnamo siku ya Alhamisi wiki hii ambayo imeweza kupita, imeweza kubainika kwamba ilikuwa ni ya aibu kwa serikali yake ya Kenya kwanza. Tanzania iliweza kumuembarrass, kitu ambacho kimeweza kusababisha naona bloggers wa serikali wa Kenya kwanza wakigombana kwenye mitandao ya kijamii kwamba president wa Tanzania Samia Suluhu ameweza kumuembarrass William Samoei Arap Ruto. They are complaining and lecturing Tanzania that they disrespected William Samoei Arap Ruto. In this video, I have four ways how Tanzania disrespected William Ruto upande ule kipindi ambapo aliweza kufika mnamo siku ya Alhamisi jioni. Mtu akaacha kushughulikia mambo ambayo yanaitwa floods, akaacha kushughulikia mgomo wa madaktari hapa nchini ili wa Kenya waweze kupata matibabu, akaenda kukua embarrassed Tanzania. Kabla ya hilo, wacha niweze kukuomba, kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo, tuambie ni ambalo ulipo. Njia moja ambayo Tanzania iliweza kumuembarrass William Ruto, na mtu ambaye aliweza kuongoza kumuembarrass William Ruto ni Mama Samia Suluhu, president wa Tanzania. Njia ya kwanza ni kwamba William Ruto akaacha kuwaokoa Wakenya ambao walikuwa wamesombwa na maji, yani floods upande wa Nairobi na kote nchini. William Ruto akaacha kushughulikia mgomo wa madaktari, akatoka hapa nchini Kenya kuenda Tanzania kujiunga na Tanzania kwenye holiday ya sitini ambayo walikuwa wanasherehekea tangia taifa lao lilipoweza kuungana na Zanzibari. Unanielewa? Walipoweza kuungana na Zanzibari kisha wakaweza kuunda muungano wa Tanzania. So, Kenyans, yani government bloggers are questioning why William Ruto atoka hapa nchini aende Tanzania kuhudhuria hafla kipindi ambapo no single day ambayo Mama Samia Suluhu ametoka Tanzania kuja hapa nchini Kenya kuungana na William Ruto kusherehekea holiday hapa nchini. Kuna siku ambayo Samia Suluhu amekuja hapa nchini? Tell me. Tukianzia Labor Day, tuende Madaraka, tuende inaitwa Jamhuri Day, tuko na Mashujaa Day. Kuna siku ambayo Mama Samia Suluhu amekuja hapa nchini? So, Kenya kwanza bloggers are bitter why William Ruto aliweza kutoka hapa nchini kuelekea Tanzania kipindi ambapo Tanzania haijawahi kuja hapa nchini waweza kuungana na William Ruto kwenye holiday. That is a sign of embarrassment kwamba William Ruto hana kazi ya kufanya nchini Kenya, Mama Samia Suluhu yeye ndio kuna kazi yake ya kufanya Tanzania, kwa sababu ikifika siku ya holiday hapa nchini unasikia Mama Suluhu ndio kuna kazi ya kufanya. Hiyo ni embarrassment nambari moja. Embarrassment nambari mbili ambayo president wa Tanzania Mama Samia Suluhu aliweza kumuonyesha William Ruto kipindi ambapo alikuwa Tanzania ni kipindi cha introduction. Alikuwa ana introduce wale dignitaries ambao walikuwa wamefika, wajumbe muhimu ambao walikuwa wamefika kwenye hile hafla ya kusherehekea miaka 60 tangia Tanzania na Zanzibar walipoweza kuungana. President Samia introduced all the presidents who attended that function with respect. Akaanzia mataifa mengine, akamalizia William Ruto bottom, akamweka kule chini na kisha akaweza kumuita yeye ni junior hustler. Naomba waheshimiwa maraisi msimame
wa Watanzania wawaone. Na nianze na Mheshimiwa Everest Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, ambaye pia ni mwenyekiti aliyemaliza muda wake kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini ni pia Mheshimiwa Azali Asumani, Rais wa Umoja wa Komoro, ambaye pia ni mwenyekiti aliyemaliza muda wake kwenye Umoja wa Afrika. Mheshimiwa Hakainde Ichilema, kaka yetu Rais wa Jamhuri ya Zambia. Mheshimiwa Felix Tshisekedi, Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na huyu ndio mdogo wetu kwenye jumuiya. Lakini tuna Rais Mheshimiwa Hassan Sheikh Mohamed, Rais wa Jamhuri ya Shirikisho la Somalia. Na Rais Hassan Sheikh tukimaliza leo hapa, kesho ana ziara rasmi nchini Tanzania. Lakini vile vile kuna mdogo wangu Hasla William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Now, the government bloggers are lamenting that Samia Suluhu disrespected William Ruto by calling him her junior hustler. They are lamenting that a sitting president hafai kuitwa hayo majina, ati kwamba her junior, kwani yeye ni mdogo. Wanauliza kwani yeye ni mdogo, hivyo ndio wanauliza, kwani yeye ni mdogo. So they are saying that was a sign of embarrassment kuweza kuweka William Ruto kule bottom kule chini kabisa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa wa mwisho kutambuliwa na akaweza kumuita her junior hustler. Hiyo ni embarrassment number 2. Embarrassment number 3 ambayo nimeweza kuona watu wa serikali wakigombana kwenye mitandao ya kijamii, baada ya William Ruto kuweza kutua Tanzania juzi, aliweza kupokelewa na Minister of Energy, waziri wa kawi wa Tanzania. Now, hawa watu wa serikali wanauliza, does Tanzania have a deputy president, or does Tanzania have the minister for interior, does Tanzania have a minister for defense? Kipindi ambapo wanamrushia William Ruto waziri wa kawi energy. Wacha nikuulize mpenzi mtazamaji, kuna shida kweli huyu William Ruto akikuwa welcomed na minister wa energy? I've seen someone like Itumbi anauliza hivi, there is no single day ambayo president yeyote amekuja hapa nchini akakuwa received na energy minister, mtu kama vile huyo anaitwa nani, Davis Chirichiri, akaweza kusema kwamba watu watatu ndio wameweza kureceive ma president wa nchi za nje: Kithure Kindiki, Aden Duale na minister of tourism Alfred Mutua. Wanasema tu kwamba kumpea William Ruto waziri wa energy is a sign of disrespect. I don't know kama ni ukweli, hebu tuambie. Alafu disrespect ya mwisho ambayo nimeona waki highlight kwenye mitandao ya kijamii kwamba William Ruto aliweza kupata kutoka upande wa Tanzania kipindi ambapo alikuwa pale, ni kipindi ambapo minister of agriculture bwana Hussein Mohamed Bashe alipoweza kudharau Hasla Nation. I think kwa wale ambao ni watumizi wa mitandao ya kijamii, na mimi kwa wale ambao mnafuatilia kanda zetu hapa, niliweza kuwaelezea kwamba pameweza kuchipuka ugomvi kati ya Kenya na Tanzania, mahala ambapo Ahmed Nasir Abdullahi senior counsel aliweza kuaccuse Tanzania kwamba wao ndio waliweza kuuzia Tanzania mbolea ambayo ni mbaya, fake fertilizer, kuja hapa nchini. So minister wa Tanzania akaweza kujitokeza kutetea taifa lao, mahala ambapo aliweza kuambia kwamba don't associate Tanzania with your hustler culture.
umeweza kunielewa. So ingekuwa ni vizuri niweze kukusomea kila ambacho huyu minister wa agriculture aliweza kukisema, tuweze kuona, je, is that an embarrassment as the Kenya Kwanza regime bloggers are claiming. Hussein Bashe akaweza kuandika hivi: brother, is this comment intended as part of the usual banter between Tanzania and Kenya, or are you serious? Tanzania is not connected to any fake fertilizer scandal, so please do not associate us with the popular hustler culture. Tanzania does not export counterfeit commodities, including fertilizer, to Kenya. We are well aware of the exact nature of the goods our two companies have exported through official channels. Please address your own issues with shortcuts and questionable practices as our trade policies are governed by principles rooted in the integrity. If there is a mess, I recommend you clean it up. Do not implicate Tanzania. It is not our way. So the government bloggers wanasema kwamba that was an embarrassment for President Ruto by mentioning the hustler culture that promoted William Ruto to power. Sijui kama hustler culture ndiyo iliweza kupromote William to power. Hilo mnaweza mkaniambia. So our bloggers wa serikali wanasema kwamba by Tanzania minister saying that do not associate Tanzania with hustler culture, it means that this Kenya Kwanza regime, this hustler regime is conning people and is robbing people. Wanaeleza hivyo kwenye mitandao ya kijamii kwamba inaashiria kwamba hii hustler nation inawaibia watu kwa kuweza kuwauzia mbolea mbaya pamoja na mambo mengine. That's why Tanzania said do not associate us with your hustler culture. Tanzania does not sell. Does not sell what? Acha nione nisitamke majina mengine hapa mpaka mshangae. Tanzania does not sell counterfeit fertilizers ama commodities. Wanasema kwamba hawa sasa government bloggers wanasema kwamba Tanzania has a sitting president who is Mama Samia Suluhu, who is disrespecting William Ruto by sending a minister for energy to welcome Ruto, by introducing William Ruto as her junior, by not attending Kenyan holiday celebrations, by instructing an agriculture minister to address the fake fertilizer issue by calling the hustler culture that it's conning Kenyans. What is your take, mpenzi mtazamaji? Kipindi ambapo hawa sasa bloggers wa serikali wanazidi kulia kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tanzania iliweza kuembarrass William Ruto kipindi ambapo aliweza kuelekea upande ule. Sema nasi ili tuweza kupata wazo lako. Is this embarrassment?